Mtazamaji wa filamu ya Sultana, karibu tena nizidi kupasha matukio kamili. Na mwana Sada anamforce Bihua kumwacha document maliziko. Anaweza kumwambia kwamba asidhubutu hata kumsaliti, maana anajua kinachoweza kutokea. Hapo ndipo meja anapo interrupt na kuwauliza, nyinyi mna nini? Sijaona uhusiano wenu karibu namna hii hivi karibuni. Haya, jeje na Sultana wanapokuwa wakienda kwa daktari wanaweza kupata pancha wakiwa kwa njia. Hii linaweza kuwachelewesha ili kwenda kwa daktari, na wanapofika wanaambiwa daktari ashatoka, ni lazima wabuka appointment ya kesho asubuhi. Hili linawalazimu waweza kulala kinyume na walivyomwambia Bisalama kwamba tarudi siku hiyo hiyo jioni. Asia naye anapotoka kule kwa Bisalama, tunamuona akija kwa meja na kumwambia ukweli kuhusu mahali jeje na Sultana wapo. Anaweza kuambia wapo mjini, na hapo meja ndipo ana toka na kichaa na kuanza kuropoka kusema kwamba hawa watajua yeye ni nani. Hapo ndipo Asia anapo shauri na kumkanya kwamba asija akafanya jambo ambalo atalijutia baadaye. Biasia igawa jamwambia ukweli kwamba Sultana ni mwanawe, lakini hili lina suggest kwamba Bi Sultana ako na maana sana kwa kembi meja. Na hilo ni jambo meja nafaa kulitilia maanani anapofanya maamuzi yake ya kuwadhuru au kuumiza jeje na Sultana wanapokuwa huko mjini. Fatima naye bado anajaribu kuregesha uhusiano wake wa jeje na Dida. Anaanza kumpigia meja na kumwambia kwamba ameshamshughulikia kana kwamba atakuwa anamweka kwenye jicho lake karibu, maana namhamisha kutoka kwa mlete kufanya kazi hapo nyumbani. Dida anapolisikia jina la kaka likitajwa naye Bi Fatima, anaweza kutoka kwa chumba chake na kuja kumwanza kumkorofisha mama yake, kumwambia kwamba alimwambia chana na kaka, na kama hawezi kurespect uamuzi wake basi itabidi atoroke kwa ile nyumba. Hapo ndipo naye bwana anapokuja na kusikia akizungumza mambo na kaka na kuuliza kwamba kuna nini na mmenificha jambo kwa wakati mrefu. Ndipo ninapomwambia wake kweli kwamba nampenda kaka, na mamake anamforce kumpenda jeje, na anajua maji ya shamwangika na yazoleki. Kipindi kinaishia kumuona Bisada kimtembelea Bisalama kwake nyumbani, na mazungumzo ya Sultana naweza kumiliki ile mazungumzo yao. Bisada anaanza kumwambia kuna jambo kubwa kwake Sultana kumhusu meja, na kipindi kinaishia hapo. Tutajua vinyi kitaendelea siku nyingine. Asanteni sana.